uliona maisha yangu iko chini. Oh, poor child. Ushapata sasa pesa, ukapata kazi. Mbona sasa uniache? Oh, poor child. Ukumbuka huko na manage vitu zingine. Huko unaweza hata kunilipia salon. Still, I'm that humble girl. Utanipatia good life. Sasa utanipeleka kwa outing nyingine mzuri kuliko ile. Get out here! I only blocked you once. Hey! Now these men are going for nyash. Tabia mbaya. So I was hoping. I was hoping to get another guy. Hii Kenya ni Kenya gani? I really like to be taken out. Tuwache mambo mingi, siasa mingi. Na napenda surprises. Where ni nani? Where ni nani?